E bwana, usiogope. Leo tunaletea mada nyeti. Bwana, mada yetu ya leo ni bonge la mada yani. Au sio? Kama kawa, kama dawa, kama kunguni, kama chawa. Usitoke wala usiondoke. Hapo twenzetu tukaone wananchi wanaongea kuhusu nini. E bwana, kitaa kwa kitaa. Bwana, leo tupo kibaoni hapa, au sio? Ehe, agachuma. Usitoke wala usiondoke hapo. Ndio shida. Mambo vipi? Poa ndugu yangu. Unaitwa nani? Naitwa Laki. Laki kutoka wapi? Kutoka Dera. Hapa kibaoni unafanya shughuli gani? Mimi nauza mchanga na kokoto na magalana and salesman opposite ya power. Yeah. Okay, sawa. Nakuuliza tu swali dogo tu. Hivi unaonaje hii Kenya yetu na viongozi wetu? Kulingana na viongozi wetu, sina shida. Shida moja ni kuna viongozi wetu from na coast wanatubania. Wakati wakiwa wanasema wanatafuta, huwa wanasema kwamba watatutengenezea kulingana na vijana. Lakini wakipata wanaelewa wametusahau. Ndio shida tunazo sisi wa coast. Wakati kulingana na vijana. Sawa. Licha ya hivyo viongozi wetu pia wanatusumbua, wanafanya hivi na hivi. Sasa hivi imekuja hii BBI. BBI kama BBI unaizungumzia vipi? BBI kiingia kulingana mimi ni msomaji, unaelewa? BBI itatusaidia. Hata Raila akikalia kiti, najua atatusaidia kulingana kwamba kulingana vile vitengele vilivyo hesabiwa, unaelewa? Akikalia kiti atatusaidia kulingana maisha yetu, hata cost pia atatusaidia. Kwa hiyo tunasema BBI kwa wananchi wa sisi, kuna wananchi, kuna wa chini, kuna wa katikati na kuna wa juu. So inaweza kutusaidia sisi wote ama sisi kuangalia chini kidogo itakuwa na mabadiliko fulani. Utakuwa na mabadiliko fulani kulingana na biashara zetu, unaelewa? Maana kuna vitengele ambavyo mimi nimesoma, tutakuwa na mabadiliko tu. Yote. Kwa hiyo kutakuwa na kazi mbalimbali. Kazi mbalimbali kulingana na vijana. Poa sana, ina noma bro. Poa. Sawa. One love. Kocho nini makombwezo? Sawa, endelea. Sawa. Kuroboy. Poa. Poa. Bwana, mambo vipi? Mambo poa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Karavai. Unatokea wapi? Nakaa Kuki Baoni. Baoni. Na biashara zangu hapa Kuki Baoni. Okay, noma. Naitwa kama mambo sawa nini? Poa, ina noma. Wewe unaitwaje huko? Hii ni Mugoka. Mugoka. Sawa sawa. Nakuuliza maswali mawili matatu. Hivi. Unawazungumziaje wa viongozi wa kwetu hapa wa Kenya? Hizi siasa za kwetu na viongozi wetu unawazungumzia vipi yani? Kuhusu siasa ya viongozi wa Kenya. Viongozi wa Kenya mimi ule usemo kweli si wazuri. Labda kama hiyo BBI wanasema kila mtu anasikia wakisema, wengine wanatafutia tumbo sao BBI. Wanasema wengine si hatuijui kwa sababu hatujaletwa tuisome. Tunaambiwa hivi ilikuja lakini hatuiona. Kuna wengine wanaambiwa BBI na wajui, wana simu za kuingia kwa mtandao waangalie BBI huko ndani. Kwa hiyo umesema uwagugu ili ndio upate BBI. BBI watayo mambo yako huko tu yaona vizuri hapa kilipo. Na si yaona makaratasi yamesambazwa BBI hata kidogo hata siku moja. Kwa hiyo ina maana viongozi wetu pia wanatuachia baadaye wao watusaidie sisi ili tukwamua katika hii hali, bado wanatukandamiza mizigo. Mizigo tu eh. Famili sins man BBI means si manake. Babu si yaisoma na si yona na jua kusikia tu ni rege ni rege. Oh, rege hizi kusimamishwa, rege lazima iendelee. Lakini wewe ujui hiyo rege inachezwa vipi? Inachezwa vipi? Inachezwa vipi? Sielewi kabisa. Bwana, unasikia? Kama kawa, kama dawa, kama kunguni, kama chawa. Bwana, unaambiwa no stop leg, lakini leg watu hawajui hiyo BBI iko vipi. Watu hawajisoma, watu hawaelewi. Wanaambiwa waende kwa Google ili wapate kusoma. Hivi ni kweli? Bwana vipi? Poa sana. Mambo vipi? Mambo poa. Unaitwa nani? Naitwa Hare Charo Karisa. Hare Charo Karisa. Mimi naka Mkoroshoni. Na hapa Kibaoni unafanya shughuli gani? Hapa Kibaoni nafanya kazi ya duka. Na uzanga vyakula hivyo na cereals. Hata ma energy, ma drinks, club soda, makila kitu yani. Makila kitu hata Mgoka nauza. Eh bwana. Sasa nakuuliza swali moja la kizushi. Umeona? Hivi siasa yetu ya Kenya na viongozi wetu unawazungumzia vipi? Vile ambavyo naweza zungumza mambo ya kisiasa, yani hapa Kenya hata tukipata na nino kiongozi mzuri ambaye anaweza kutubadilishia hii Kenya yetu iwe na changes, tunaweza shukuru sana.
sababu hata tukiangalia hata mambo ya uchumi, employment pia na nino zimekuwa down sana kwa mofisi. Okay. Kama kwa sasa hivi kuna hii kuna kitu kinaitwa BBI ndio kimewekwa sasa hivi. Wewe unazungumziaje hichi? Mimi chenye ambacho naweza zungumza kuhusu BBI, BBI tukisahii hata tukiangalia kuhusu hiyo BBI, hata tukiona ama hata hiyo BBI ikikuja baadaye ndio tukiona una nini hata uongozi wake ikuwa ni mzuri, baadaye tunaweza sema ile ipitishwe. Eh bwana, kama kawa, kama dawa, kama kunguni, kama chawa. Mami, unaitwa nani? Naitwa Mama Kioko. Mama Kioko, unaishi wapi? Naishi Kibaoni. Unaishi Kibaoni. Mm. Hii biashara yako una muda gani? Na miaka 10. Na miaka 10. Mm. Okay. Niko nakuuliza tu swali la kizushi. Mhm. Unaionaje hii siasa yetu ya Kenya na viongozi wetu katika Kenya hii? Siasa ni mbaya sana, maana hatuoni usaidizi wote wenye tunapata kupitia hao viongozi wetu. Mm. Kwa hiyo unawaambia nini kama viongozi ama ukipata kiongozi mzuri atafanya nini? Tukipata kiongozi mzuri, tunataka tushughulikie sisi wa mama wakuza hapa barabarani. Tuwekewe na tutengewe nafasi nzuri ya kufanya biashara zetu. Na pia watujue, si tutachagua kiongozi alafu aenda akakae huko juu, sisi hatutawaimuona. Atupotezee, atumpatie kura zetu alafu yeye aende akastarehe huko. Sisi tunataka kiongozi tukimchagua tudumie sisi ndio tumemchagua. Sawa. Kuna kitu kingine kinaitwa BBI. Hiyo BBI imeletwa muda si mrefu. Hiyo BBI nafanya kusikia lakini sijaifuatilia na sijui na ikoje yani. BBI inasemekana wamesema si watu wa Google wasome hivi ni nini. Okay. Tuseme mfano kama wewe BBI ikikufikia labda umeisoma. Ikiwa nzuri tutaipitisha. Ikiwa haitatuelea hatutaipitisha.